Hey guys, kama umefika mpaka hapa katika video hii, asante sana. Kama umependa video hii ama unapenda video za aina hii za kusafisha, za kupanga vitu sasa vya jikoni, comment hapo chini ningependa kujua. Pia kama umependa jinsi nilivyosafisha jiko langu, like, ningependa kujua. Ukilike pia inasaidia sana ukuaji wa channel yangu, ukilike, ukicomment, ukisubscribe pia. Na kama wewe ni mgeni katika hii channel mara ya kwanza kuniona, naitwa Haika. And najitahidi kupost videos hapa YouTube kila wiki. Usisahau kusubscribe, pia usisahau kubonyeza hiyo kengele pembeni ya subscribe button. Itakupa ujumbe mfupi kila ninapo upload videos. Na najitahidi kuupload video kila wiki. Kama ningependa, by the way, kama jamaiza, ningependa kujua kama kuna video idea ambayo ungependa mimi nijitahidi kufanya ama nifanye, comment hapo chini. Kama kawaida tutakutana tena siku nyingine. Bye bye. Mnaviona haya makontena ya chakula, haya na chakula. Okay, tutakuwa na baada ya hii video nadhani, ama video chache baada ya hii video nitaonyesheni na nilio shopping ya chakula ambayo nitaika vyakula kwenye makontena. Hata huko hamna chakula, kuna mahindi tu na vitunguu, ambao mahindi kuna mtu amevuna akanipatia, ambao nimetengenezea makande na mengine nikachemsha tu. Umeona kuna miwa kutoka Bukoba, na huchi kuna tu vitu vyangu vya kubeka. Okay, kwa hiyo hapa pia kama mnavyoona pako vizuri, nimesafisha vizuri. Haya yote ni mafuta ambayo natumia jikoni. Hivyo ni vitu vya chopping board, dagaa ziko hapo kwa sababu kwa mna sehemu tena ya kuwekea dagaa, lakini nitajitahidi kupanga vizuri zaidi. And then hapa kama mnavyoona ubangu lina leak, kuna kitu naikaga hapo. And then hapa pote kumekuwa pasafi vizuri.